Mabadiliko katika sekta ya elimu ni jambo ambalo Rais Uhuru Kenyatta aliweza kulisisitizia na kuhakikisha ya kwamba linaendelea kwa kasi, kwa sababu nia yake ilikuwa ni kuona ya kwamba kila mtoto katika taifa hili la Kenya anapata elimu, na sio elimu tu, kwamba wote wanapata elimu iliyo sawa. Mojawapo ya mipango ambayo Rais Uhuru Kenyatta aliweza kufanya ni kuhakikisha ya kwamba watoto wanaweza kuhama kutoka shule ya msingi hadi shule ya sekondari wote, ili inafahamika kama 100% transition. Kupitia mfumo huu, wengi wa wanafunzi wameweza kujumuika na kuweza kujiunga na shule za upili. Kwa hivi sasa, takriban 90% ya wanafunzi wameweza kujiunga na shule za sekondari, na hili ni jambo la kujivunia. Mpango mmoja ambao umeweza kuhakikisha na pia kufanikisha hii tunayo ambayo tumeita 100% transition ni ule udhamini mufadhili wa Elimu Scholarship Program. Elimu Scholarship Program ni mpango ambao umewekwa ili kuhakikisha ya kwamba wanafunzi wanaweza kukithi mahitaji yao wakiwa shuleni. Mpango huu mzima unasimamia ada ya shule, unasimamia transport, usafiri, inasimamia baadhi ya vifaa ambazo mwanafunzi anahitaji ili kuhakikisha ya kwamba anaweza kusoma vizuri katika shule yake. Kufikia sasa mpango huu umeweza kufikia takriban sub-county 110 ambao ni 75% ambao iko katika maeneo mashinani. 25% iliyobaki iko katika na wameweza kufaidika katika mitaa yetu ya mabanda. Mfumo huu mzima wa Elimu Scholarship Program umeweza kufaidi takriban wanafunzi 18,000 kufikia sasa, ikiwa ni shilingi bilioni 8.5 ambazo zimeweza kutekelezwa kupitia mradi huu. Pengine unajiuliza, hizi pesa ambazo zinakwenda katika shule ya msingi na shule ya upili zinatumika vipi? Ningependa nikueleze. Kwa kila mtoto ambaye anasoma shule ya msingi, pesa alizokuwa anapewa ilikuwa ni shilingi 1,020. Pesa hizo zimeweza kuongezeka na kwa hivi sasa mwanafunzi huo anapewa 1,040. Hii ni katika shule ya msingi. Katika shule ya upili, mwanafunzi alikuwa anapata shilingi 10,625. Kwa hivi sasa mpango huo ama pesa hizo zimeweza kuongezeka na sasa mwanafunzi anapata shilingi 1,020,244. Tangu mwaka 2013 ambapo Rais Uhuru Kenyatta aliweza kuchukua hatamu ya uongozi na pia kuweza kuwekeza zaidi katika eneo la ama sekta ya elimu, shilingi bilioni 104 zimeweza kutolewa katika mpango mzima ama mahususi wa free primary education. Shilingi 340 bilioni zimeweza kutolewa katika mfumo huo katika masomo ya sekondari. Rais Uhuru Kenyatta hakuachia hapo. Baada ya kuhakikisha kwamba kuna ufadhili wa kutosha katika shule zetu, aliona ilihitaji sasa tuangalie talanta ya watoto wetu na vile vile pia kuwapa ujuzi wa kiufundi ambao ungeweza kuwasaidia katika maisha yao ya baadaye, ili ikawa hata wao wenyewe wakaweza kujifungulia biashara zao. Nazungumzia nini? Nazungumzia Competency Based Curriculum, mfumo ambao ulizunduliwa na Rais Uhuru Kenyatta ili kuona ya kwamba wanafunzi wanapata mafunzo ambayo yalikuwa ni mbadala na mafunzo ambayo yangehakikisha ya kwamba wanaweza kujisaidia katika maisha yao ya baadaye. Kwa ujumla, mzazi mwenzangu, elimu imeweza kupewa kipaumbele chini ya uongozi wa Rais Uhuru Kenyatta. Shule zimeweza kuongezeka. Mengi yameweza kutekelezwa. Vitabu vimeweza kuwekwa sawa ili wanafunzi wakaweza kupata masomo wote kwa usawa. Kwa kweli, Rais Uhuru Kenyatta amejali watoto wetu.